Watazamaji wa Atumedia pamoja na Bela TV, imempendeza Mungu siku ya leo tuwe na mtumishi wa Mungu Apostle John Nengala ambaye ni mtu wa Mungu anayepatikana hapa jijini Dar es Salaam, na tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na huduma anayofanya, lakini mambo mengi yanayohusiana na kanisa. Siku 2-3 zilizopita mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wa Facebook waliposti ujumbe unaosema ndoa nyingi zinavunjika na chanzo kikubwa ni wanaume, na ujumbe huo uliibua maoni mseto, wengi wakipinga, wengine wakikubali, na siku ya leo pia ataweza kutoa ufafanuzi huo na mambo mengi utapata kufahamu kutoka kwa mtumishi huyu. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Pole na kazi ya Bwana. Asante. Ujambo? Si jambo baba yangu, nimefurahi kukutana na wewe. Na mimi pia. Amina. Jitambulishe kwa majina yako. Kwa jina langu naitwa Apostle John Nengala. Ni mchungaji wa kanisa la Marasa Christian Center. Pia ni mwangalizi wa makanisa ya Maranatha katika kanda hii ya Mashariki na Pwani. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu kimoja ambacho ni maarufu sana, ambacho ni cha jinsi ya kufanya katika uongozi, na kilikuwa na matokeo makubwa na kuwasaidia watu wengi. Lakini pia ni baba wa watoto 3 na mume wa mke mmoja, mwanamke. Mungu akubariki sana kwa ufafanuzi huo. Kabla hujaenda mbali zaidi, juzi uliposti ujumbe kwenye mtandao wa Facebook kwamba ndoa nyingi zinavunjika, chanzo ni wanaume. Ujumbe huo umeibua maoni mseto kutoka kwa Watanzania wengi. Pengine uliandika ujumbe huo ukiwa na maana ipi? Actually labda niseme tu, kuna mtumishi mmoja wa Mungu, ni mwandishi wa vitabu, wengi wanamfahamu, anaitwa John Maxwell. Kwenye kitabu chake kimoja alisema kwamba everything rises and falls on leadership, kwamba kitu chochote kikiharibika maana yake tatizo takuwa ni kiongozi. Na kwenye familia baba ndio kichwa cha familia. Kwenye bustani ya Eden pale, ukiona pale, aliyekula tunda alikuwa ni Hawa, lakini aliyeulizwa alikuwa nani? Mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio alikuwa amepewa jukumu la kuitunza ile bustani. Kwa ina maana kwa njia moja ama nyingine, maana yake kama angekuwa yuko na mke wake, na juzi nikasema swali moja tu, angemuuliza mke wake ili tunda umelitoa wapi, lakini hata hivyo mwanamume alifeli kwenye hilo. Kwa hiyo chanzo kubwa, japokuwa sio nisema wanaume, yani sio kwamba ni wanaume wote au kama ni, lakini ni kwamba wanaume ndio chanzo, japokuwa kuna wanawake ambao wengine ni chanzo, na hiyo tukubaliane. Lakini kama ndoa imevunjika basi, au kuna mgogoro, mwanaume alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuzuia huo mgogoro usiweze kutokea. Na ukweli uliopo, kwa mfano ukiangalia, nimesikia hata watumishi wengi wakiongea mara nyingi kwamba simu ya mwanaume wanasema hii hapa ni kama kituo cha polisi, kwamba maana yake wanatoa uhalali kwamba mwanaume anaweza akachepuka ila mwanamke hawezi akachepuka. Kwa hiyo kwa muktadha huo tu, kwanza unaweza kuona kwamba sosi kubwa hapo inakuwa ni nani, kwamba wanaume. Na labda sasa kingine kwamba mwanaume ameumbiwa tamaa ya kumtamani mwanamke, na nikasema kitu kimoja kwamba kama mwanamke akihudumiwa vizuri na akampenda mwanaume wake, ni vigumu sana kuchepuka. Lakini mwanaume anaweza hata kama yuko na mke wake na akampenda, lakini bado tu kwa sababu ya tamaa iliyoko ndani mwake akatoka nje, lakini sio ambavyo hivyo kwa mwanamke. Kwa hiyo lakini kikubwa sana, kama mwanaume atasimamia ndoa yake vizuri, basi kuvunjika kwa ndoa itakuwa ni ngumu. Kwa mfano mkubwa, kama mchungaji nilisema nifanye utafiti, watu wakauliza utafiti umefanyia wapi, umefanyaje? Lakini mimi ni mchungaji sasa zaidi ya miaka 20. Moja kubwa ya migogoro katika ndoa ni uchumi, na anayetakiwa kuhudumia familia ni nani? Mwanaume, si ndivyo? Kwa hiyo cha kwanza tu peke yake, sasa hivi kwa utafiti unaofanya na watu wanavyolalamika, wanaume wengi wameacha kuhudumia familia zao. Yaani wanawake sasa hivi ndio wanatafuta hela kuhudumia familia. Sasa pesa ikosekana kwenye familia, tayari ni mgogoro.
hakuna chakula ndani, hakuna chochote, mwanamke adumia kila kitu. Maana yake hata inaweza kapekea wanawake wengine waingie sasa kwenye kuchepuka kwa sababu ya kupata pesa ya chakula. Nilikutana na ndoa moja ya mama mmoja ambaye yeye aliamua kuchepuka ili apate pesa kuhudumia familia yake, kwa sababu mume wake alimtelekeza, akaenda akaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo yule akaja ikabidi naye achepuke au apate pesa. Kwa hiyo wanaume wengi hata kama wakikataa, wao ni chanzo, kwa sababu wao ndio viongozi na wao ndio wanakuwa na, unaweza mwanamume mmoja na watu kama hata 5, watu kama 6, lakini wanawake mara nyingi wanakuwa natulia. Na nikasema kitu kimoja, nilizungumza nikasema mwanamke ni kama karatasi nyeupe. Watu hawakunielewa. Yaani mwanamke anaweza akatulia, asiwe mkorofi, asichepuke, asifanye chochote, lakini akiona mume wake anafanya, wengine wanaamua kwamba basi kama ni hivyo acha na mimi nitoke. Kwa hiyo chanzo kikubwa, tukubali kwamba cha migogoro, chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuvunjika, japokuwa zingine za kwa wanawake wanachangia, kwa sababu wanawake wengine wanaongea sana, wana mambo mengi ambayo yanasababisha labda anatamani makubwa kuliko yale ambayo mume wake anaweza akatoa. Lakini nikizungumzia ideal marriage, yani ndoa ambayo imetulia, maana yake kama mwanaume akiwa ametulia vizuri, basi ina maana migogoro mingi itaweza kuisha. Wanaume wengi wametoka kwenye nafasi. Umezungumza kwamba wanawake sasa hivi ndio wanapambana kushika majukumu ambayo yatakiwa kuwa nayo baba katika ile familia. Kwa nini mwanamke sasa hivi amejikuta anashikilia nafasi ya baba? Yeye baba yuko wapi? Ile swali ukienda unaweza kaenda mbali kidogo. Tatizo kubwa hapo nafikiri wanawake wenyewe na jamii. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi sana. Tukianzia na kule Beijing, China, ile 50-50. Ikaja taratibu, ikaja mpaka kwetu kwamba usawa wa mwanamke na mwanaume. Na watu wengi wakao wamewekeza nguvu kubwa sana kumkomboa mwanamke kutoka kwenye mfumo dume. Kwa hiyo utakuta kuna shule za wanawake, shule za wasichana, utakuta kuna bungeni 50-50, utakuta. Kwa hiyo walipambana kumwandaa mwanamke, wakamsahau mtoto wa kiume. Kwa hiyo na hiyo matokeo yamekuwa ni makubwa sana, kwa sababu wanawake sasa hivi wamejipambanua. Na kitu ambacho nilichoshangaa kwamba unapoona movement zinazoendelea au haya mambo yanaendelea, sio kama ni Tanzania peke yake. Nilipokuwa nchini Korea ya Kusini, nilikuta kwamba wanawake wanasema sasa hivi wataka kuolewa tena kwa sababu wana pesa za kujikimu. Ukienda Amerika ya Kaskazini, zaidi sana kwa Black America, wa Amerika weusi, unakuta kwamba wao na wenyewe pia single mother ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshakuwa na uwezo wa kifedha, na wengi wanaajiriwa, wanapata kazi. Watoto wa kiume wamejikuta wamebaki nyuma katika masomo, pia katika kufanya kazi. Na hata sasa hivi cha ajabu ukiangalia, mwanamume anapotafuta mwanamke, zamani ilikuwa tuangalia sura, zamani ilikuwa tuangalia tabia njema, lakini sasa hivi unaangalia mwanamke mwenye kipato. Kwa hiyo imegeuka sasa. Lakini tatizo lianzia kwamba kumkomboa mtoto wa kike na kumwacha mtoto wa kiume. Sasa wa kike wamekuwa na pesa, wamekuwa na kusoma. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi wanaotegemea, na kwa watu tunakutana nao wengi sana, wanawake ndio wanabeba familia, na ni kitu kikubwa na kizito sana kinachoumiza. Pengine mafundisho kwa wanandoa makanisani yanapewa kipaumbele kulingana na mtiririko wa ndoa nyingi kuvunjika, si kwa Wakristo, si kwa watu wa mataifa. Actually mimi naweza kusema pia mafundisho mengi yamechangia kuvunja ndoa nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanafundishwa, labda walimu wengi wa ndoa au washauri wengi wa ndoa wanafundisha experience zao na ndoa zao. Kwa unakuta mtu anakwenda kwenye semina ya ndoa, badala ya kutoka amesaidika, anaenda kuharibu zaidi, kwa sababu anachukua yale mafundisho aliyopata pale. Yule mtu amechelewa miaka 10 kufundishwa kufikia pale, yeye anafikia anaweza akaenda akaitumia siku hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kutengeneza, mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Lakini hata hivyo, kwa upande mwingine, mafundisho ya ndoa yamekuwa ni adimu, especially makanisani. Na kitu cha kusikitisha zaidi, hata wale wanaotoa mafundisho ya ndoa ni gharama kubwa sana kwa mtu wa kawaida kwenda kufundishwa. Sababu unakuta marriage couple, marriage revival, unakuta 50,000.
Sasa 50,000 kwa Mtanzania wa kawaida mwenye ndoa ambayo ndio ina shida ataweza kuhudhuria hayo mafundisho? Kwa hiyo mafundisho hayapo. Na hata kwenye sisi wachungaji wasema ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo mtu anafundishwa labda ni binti anafundishwa premarital counseling au sessions zile, anafundishwa labda siku 3 kabla ya harusi. Hapo unajidanganya tu. Pale anawaza suti, pale anawaza ukumbi, wala hawazi kwamba yale mafundisho. Kwa hiyo unakuta hizo siku 3 hazitasaidia. Watu wangetakuwa fundishwe miezi 6 kabla, wafundishwe mwaka mmoja kabla wanafundishwa. Lakini pia kuna watu wengine pia hawaoni umuhimu wa kujifunza. Mimi kabla siingia kwenye ndoa, nafikiri soma zaidi ya vitabu zaidi kama ya labda 10 na kitu vitabu tu kusoma mimi mwenyewe na kujifunza na kufundishwa na nini. Lakini sasa kwamba ilinisaidia sana, lakini kwamba kwa sababu kwenye ndoa unakutana na vitu pale pale, ndio maana tu hapa hatu cheti cha ndoa alafu ndo wanaingia kujifunza. Lakini mafundisho yangekuepo yangesaidia. Na labda pia sasa kwenye mafundisho kuna tofauti watu wanaweka, yani wanaofundisha wanachanganya ndoa ya mwaka mmoja, ndoa ya miaka 2, 3 na ndoa ya miaka 15. Yani mtu wa miaka 15 na mtu wa miaka 3 huwezi kuwafundisha vitu vile vile. Sasa kwa hiyo lazima wale wanaoandaa na sitofundisha kwamba tungejua kukutana na makundi ya watu kupata elimu ile sahihi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba elimu juu ya familia na juu ya ndoa especially kwenye taifa letu la Tanzania ni ndogo sana. Kulingana na wingi wa ndoa nyingi kuvunjika, vijana wa kike na wa kiume, sasa hivi kijana hataki kuoa, binti hataki kuolewa. Chanzo kikubwa inaweza nikawa ni hii hali ya ndoa nyingi kuvunjika. Unajua tuko kwenye kizazi ambacho kimebadilika, ambacho kina taarifa nyingi. Zamani tulivyokuwa tunafundishwa au unavyosikia kuhusu ndoa, watu wanaelezea uzuri wa ndoa tu. Zamani watu wengi wanaelezea ndoa hivyo, wanasema mambo yaliyoko ndani ya paa ni ngumu sana. Ila sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia utandawazi, mambo yale ya ndani yako nje. Yale maumivu, watu kupigwa, watu kufanyaje, inakuwa yako nje. Kwa hiyo unakuta sasa, na pia wanawake kujitambua na kupata uchumi. Zamani kwa mfano mimi kwenye kabila langu, nikiseme mimi ni Masai, mwanamke akiolewa kitana chake kinaondolewa. Maana yake ameondoka kaenda kwa mume wake, hawezi kurudi wapi? Nyumbani. Ila leo unaambiwa kwamba hapa ni nyumbani, unaweza ukaenda ukarudi. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo imetolewa ya watu kurudi. Lakini zamani wanawake wengi walikuwa hawana nguvu ya uchumi. Kwa hiyo wanaume kwa tunawanyanyasa kwa kwamba utaenda wapi. Lakini sasa hivi unakuta mwanamke yamkini ndio mwenye nyumba, mwanaume anaambiwa wewe ondoka, niachie nyumba. Niona kama ndoa kama 3 hapa kwetu kama 3 wanaume kwa nakaa kwa wanawake, kwa hiyo wameshaondoka. Kwa hiyo wanaondoka tu kuchukua nani zako ondoka. Zamani ilikuwa ni mwanamke anaambiwa fungasha virago. Kwa hiyo kutokana na nguvu ya uchumi, mwanamke anaona akishapata mtoto hana haja ya kuwa na mwanaume, na ndio chanzo kubwa sana cha ndoa nyingi kuvunjika. Wanasema kwamba yani kuwa independent, nikipata mtoto tu yatosha, kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa na mwanaume tena. Kwa hiyo nafikiri sasa na vijana wengi, nimekutana na vijana wengi wanaogopa kuoa kwa sababu pia kupitia mtandawazi huu unaendelea, unakuta yale mambo wanawake wanafanya na vijana ndio wanaona yale si ndivyo wanamuona. Kwa hiyo unaona sasa nitamuoa nani? Kwa hiyo unaona hakuna haja ya kuoa. Tumeona haya yote yanatokea. Nini kifanyike? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Actually cha kwanza kabisa kwenye ndoa, labda vitu vile, ushauri wangu mimi kwa binti ambaye ananisikiliza sasa hivi au kijana anayenisikiliza, nilipomalizia ile ujumbe niloutoa, nisema kwamba mwanaume tafuta nini? Pesa. Vitu vile vinahitajika kwenye ndoa. Cha kwanza ni Mungu. Mtu akishakuwa na hofu ya Mungu, ile ndoa itakuwa na amani hata kama pesa haipo. Lakini cha pili, mtu alipokuwa na pesa kuhudumia familia yake, manake itasababisha utulivu na kuweza kusababisha ndoa ziweze kutulia, kwa sababu mahitaji yale yanahitajika yapo. Lakini hofu ya Mungu, kwa sababu hicho ndio kikubwa. Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu hawezi kumwacha mke wake, haiwezekani. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Kwa hiyo kama nitampenda mke wangu, si nitamtendea mabaya. Kama na mke wangu ananipenda, hata nitendea mabaya. Kwa hiyo
hofu ya Mungu peke yake ndio itasaidia. Ndio maana nasema kwamba swala la ndoa sio pesa tu, kwamba labda mtu akiwa na pesa ndoa yake itakuwa nzuri. Watu ambao wenye pesa nyingi lakini ndoa zinavunjika kila siku. Tena ndoa za watu wenye pesa nyingi au wasomi ndio zavunjika zaidi kuliko za wale ambao ni wa uchumi wa kawaida. Kwa hiyo cha kufanya ni watu wamrudie Mungu. Hicho nafikiri ushauri wangu mkubwa, na wanaume wafanye wajibu na majukumu yao kama ilivyo mwanzo. Mwanamke ni msaidizi tu.